A country, names of a country. Mauritius. Mauritius. Umesema yangu. Umesema, sisema. Mozambique. Wapi? Wetangula. Wetangula niwe. Akuna ataka ni kwa batari kasi. Suseme Djibouti. Ati? Ati Djibouti. Gambia. Djibouti ni country? Ya ni country. Ni capital city ya tu ya hiyo. Uganda? Uganda. India, sema India. Ai mboa zangu ni ngumu. France, France. India. Yo rudia. Zambia. Haraka ya kubuni. Dada. Dubai. Guy, I didn't go on the shop with Chapo. Mauritius, Mozambique. Mozambique, ni country. Mauritius. Mauritius. Mozambique, si country. Mozambique. Oh, yeah, the country. Chandele. Name me. France. I'm Rudia. Djibouti. Eu não sei mais Djibouti picante. Titânia. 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 Quando? Quando você sabe Tanzânia? Titânia, ninin. Movie. Lá vem lá. Vamos pular. Oh. Ilha. Akunanga. Oraco. Ati oraco. Kunanga, Tiorak. Nigeria. Qatar. Japan. Gaya Gov, Ningoji. Naya Katu.